Чехи, она, imagine, ni 70. No, imagine, no, imagine. See, I told you that na fa kwata o by 8. Babe, na Colgate iko? Colgate iko hapo ndani. Never mind, that is my mouthwash. Babe, na mlango? Mlango, sijasikia mtu akibisha mlango. Is in mlango ya bafu. Umefanya nini? Bafu ina mlango. Ama iko wapi? Mlango ndio hii. Unatonga mlango wa bafu? Okay. Oh my god. Unatonga mlango wa bafu tena. Tunaweza kwa nyumba buu bei mlango. Bafu. Mbunu unaogopa, si ungeoga tu kwani unaogopa? I'm used to my privacy. Okay, sawa, fanya, si uchape passport tumalize. Oh my god, who does that? As in, utasimama hapo hadi nimalize. Nini? Sasa sina towel. Nisaidie towel. Babe. T-shirt tena, sina mama towel. Sono na hiyo t-shirt. Hiyo t-shirt ni automatic towel, ukivaa hivi ukitoa umekauka. Mbona una shati? Ama sahii tunataka bum bum. Mbona una shati? Kuna joto hii room, wewe usikii joto? Ndio kwa maana hata umeoga, si ndio? Oh my god, kume towel ni shati mkumevaa? Hapana, shati shati ndio zile. Anyway, maisha yako ngumu, nisaidie mafuta basi. Nisaidie lotion. Hii ni nini? Unang'ara kama mrembo, no? Oh, so unataka kusema sijang'ara, si ndio? Sasa hiyo umeoga mbing'ara, lakini anyway, mbona usinipe hizo lotion zingine cha nijichukulie? Okay. Wow. Umekana mikebe bila mafuta? Hizi za decoration. So ndo nakwambia hii. Hii kwanza ukijipaka saa hii. Kwanza ni ya pink. Si pink ni ya. So mimi basi hii hata moja nijipake. Hii ni nini unaweza? Hizi za kitambo. Hii ni kitu mpya hii. Hii sasa ndio new trend eh. Vitu unajua vitu ndogo ndogo ndo huwa expensive eh. Pige hesabu iPhone ndogo eh. Tablet zingine bigi na zina vitu. So nikijipaka na niharibikiwa na uso, utanipata. Nani atakweli? Utanipata. Nani atakubali uharibikiwe? Basi nisaidie kiwa nijipake mafuta. Kiwa nilivunjika juzi. Fanya hivi. So wacha nipike tena. Nataka kioo nivae nguo. Unaweza tumia dishi. Wow, okay. Anyway, let me just use my phone.
tunachezea tunaiza jana, si ndio? Tumaliza umeza. Basi kunja hiyo. Hii ndo inaitwa kukaliwa. Kukaliwa. Una kichungi? Sini kichungi. Kichungi sini tembo. Oh God. Wow. Okay, unajua kikunywa majani, majani like hii kichungi imetoboka hata ina handle. Unajua nini? Kaa tu na maziwa. Chak, kunywa chai. Let me just wipe my shoes. Babe, nisaidie wipe gawe ya shoe. Kitu mtoto mtoto kila wakati. Iko hapo ndani. Arakisha. Isn't showing? Bafu hapo ina anything? Haina kitamba. Arakisha. Yeah. Oh. Okay. Socks, really? Hiyo ndio ya kuwa via. Chukua socks zako. Okay. Nani socks ulikuwa umevaa? Hapa unaona sasa nililala hivi. Ndio mixed reaction temperature tuna nini? Wewe ni mchawi usiku. Anyway, never mind. I'm not like my shoes. Jenny, kunywa majani. Let me just leave. Alafu shoulder nini? Shoulder mse wa uba. Taxi, taxi. No, okay. Hata ule mtu wangu wa taxi. Nadhani amefika, eh? Unakata simu. Ndio. Ndio niko. Yeah, we come through. What is so funny about that, do you man? Si ndio taxi. Oh my God. So you kuza kulala huku ndo nirudi town na dust ama? Okay. Difference ya taxi na ndubi kuna nini? Unajua? In fact kwanza dust na foundation zinasaidia mwili eh? Na apply foundation naturally. Natural foundation. Anyway, hii foundation yako stack suji pake. Kunywa majani zako na sita hivi. I'm going. Uko serious what are you? I'm so going. I don't need your majani. You're so cute. My love for granted, girl.